anatoka Ikolomani. Ndugu zangu, saa hii mambo yenye nafanyika Western, viongozi ambao tumeweka Western ndio tunalia. Sisi kama wale watu wa chini tumechagua, tunaambiwa mtu kama Musalia aliingia parliament 1989 by then mimi nilikuwa na miaka 3. Alafu unakuja unapata mwingine anaitwa Wetangula. Wetangula ameingia parliament 1992. Hao watu wamefanya watu wa Western tumekuwa maskini ila hata mujaiona. Mimi nataka kuambia bwana Wikirif Musalia Mudavadi, na mimi naongea kama youth leader wa ANC hapa Kasist. Huyu mtu ni kama nyoka. Akizaa, nyoka akizaa, yeye anaacha watoto, yeye anaenda shughuli zake. Musalia, tulisukuma Musalia hapa Bomas wakati alituambia anaenda earthquake. Tukafikiria huyu ndugu yetu atutatembea na yeye, hata sisi atusukume hapo mbele. My friend, nimeshangaa sijaiona gunia kama hiyo. Nataka kuambia bwana Musalia Mudavadi, wewe unasema ulipewa uongozi wa Western. Hii uongozi ni nini wakati hao watu wanaenda kwa meza? Ni nini wao unatuletea kama Waluya? Tuna wakati wameenda kwa meza. Ndwale kupeleka watu wao kwa jeshi, alipewa almost 20%. Watu wetu wa Western, tuulizani Musalia ni nini alitupea kama watu wa Mulebe tunavunia kukuwa na kijana yetu. Mimi nataka kuambia Waluya, tuangalie mtu ambaye tutaweka kwa uongozi. Hata huyu Musalia akipata upresident, mimi siwadanganyi, hakuna kitu mtapata. Huyu mtu ni akishakwenda, akishakula, yeye amelala. Nasikia analalanga huko River Road kwa mtaro, amelea hata ajielewi. Mimi nataka kuambia raundi hii tunataka to make sure Opara na nani Musalia na Wetangula hawataongea Western. Tuliambia Musalia vizuri, tukampea uongozi wa Western, tukamuita Mugungu. Bwana Musalia, wewe ndio tumepewa uongozi. Huyu mtu mkitaka kujua ni ng'ombe, hata hawezi command Kakamega. Hata Vihiga penye anatoka, unapata mtu wako hapo ni mtu wa UDA. Kweli akiliaji ya huyo mtu mnaweza mpea uongozi, afanyie nini? Mimi naombanga sana. Mimi ningekuwa Musalia, ninge make sure nikiongea Bungoma imeongea, nikiongea Busi imeongea, nikiongea Bungoma imeongea. Lakini huyu mtu sijui anataka kanisa gani atoke kwa siasa. Mimi naambia mtu kama hujui siasa, wachana na siasa. Kama wewe ni mtu wa kanisa, wachana na siasa, aenda kwa kanisa. Inafikanga mali mambo ya kanisa unaweka kando, unaingia kwa siasa. And that's why Ruto aliwaambia mapasta, mimi mumeongea pasta, lakini hiyo maneno sisi mniachie kama mwanasiasa. Sasa Musalia, mimi nataka kuambia wewe umeenda kwa Ruto kula tu, lakini tuta make sure umeenda nyumbani. Ati wanasema wana prepare yeye kusimama 2032. Huyu mtu mwenye mnaona hata watu bana be nyakumare mundu yakona tokoira kweli mundu yakwenja kukuikana naye mundu kumundu kumekichoa banda barudi banda bakona Bungoma yama maskini. Wamefanya Kakamega imekuwa maskini. Tunaitanga ati ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Paka Musalia anatengeneza mululu njia. Yeye mwenyewe hii miaka amekaa kwa serikali, hawezi jitengeneza njia. Mimi nasikia uchungu sana. Kama Mluhya anasikia uchungu. Huyu Musalia ati anataka kuwa president wa Kenya. Mtu hawezi rule tu, hata wale watu kwa ANC. Mimi nimekuwa party ya youth leader wa ANC. Hawezi kufanya tu wa watu tunakuanga watu 350. Ani kulinda watu 350. Hawezi. Ndio sasa atalinda watu milioni 50. Nawauliza hiyo swali bwana. Atalinda watu milioni 50. Tunawaambia tuko tayari
tunataka tumeona Mungu naye halali. Ametuletea kijana kutoka Transoya. Anaitwa Natembea. Huyo kijana ndio anaona mbele. Alituuliza siku ingine hapo. Nyinyi Waluhya, shida yenu iko wapi? Angalieni hao watu. Mtu kama Tangula amekaa tu hapo. Amekuwa foreign affairs. Hakuna kitu alisaidia. Amekuwa sijui nani. Webuye naanguka ya akiwa minister. Haya Musalia, Mumia simeanguka akiwa deputy nini prime minister. Hao watu ndugu zangu hawawezi tusaidia. Hata tulie, hata tufanye nini. Hata Musalia tumpee uongozi wa president leo. Ndugu yangu nakuambia, kama we Muluhya unatamaini ati Musalia atakuletea unga kwako, huyo mtu nakuambia ni sorry, na Mungu akusamee, utafute Mungu mwingine ambaye atakusaidia. Asante. Sawa sawa.